Kenyatta, you are not facing these innocent Kenyans. If it is about the contest, you are facing Raila Amolo Odinga in the box. I wish that these bullets were aimed at me rather than at these innocent people. You are not making any sense by unleashing bullets against your own people. These are innocent people. And these people have not been killed on behalf of their people. They have been killed just because somebody else wants to retain political power. And when I'm here, I want to tell my people here, Bondo, do not again try to revenge against innocent people. Don't go and attack somebody. Because a Kikuyu happened to have shot here. He did not do that on behalf of the Kikuyus. Don't go and revenge against a Kikuyu businessman here in Bondo. That Kikuyu businessman here is innocent. That Kikuyu is also just suffering as you are suffering. Don't go and attack a Somali. A Somali shop. I was told some people were going to attack the other day. Those are our people. I get a lot of reports among the Somalis, whether they are. Among the Kisis are our people. Kisis are our people. I get too many reports among the Kisi people. If you're going to try, that because of Matiang'i, and you want to go to Kisi, please, please. Please, please, Raila Matiang'i, Raila Matiang'i. Sisi tunataka kujenga taifa moja ya Kenya, ambayo imeungana pamoja, kutoka huko Lamu Pwani, mpaka kule Mandera, kutoka Turkana, mpaka kule chini, kule Korea. Wakenya wote ndio kama watu mmoja. Kila mahali nikienda, wananiita baba. Juzi nilikuwa na Uhuru Kenyatta kwa mazishi huko Kiambu kwake. Wakaniita baba mbele yake. Kwa hivyo, Wakikuyu ni watu wetu. Ni viongozi wa juu pamoja yake yao ndio wanafanya maovu. Lakini tusichukue dhambi ya mtu mmoja tukaweka kwa kabila. Sawa. Sawa, wote watu wetu. Sawa, wote watu wetu. Nikienda Turkana, baba. Nikienda Lamu, baba. Nikienda huko Vanga, baba. Nikienda Meru, baba. Nikienda Mandera, baba. Nikienda Busia, basi, yana mimi nimeambia Uhuru, heshimu watu ambao wazima kwako. Na Wakikuyu wakapiga makofi. Kwa hivyo, dhambi ya Uhuru usiweke juu ya kichwa ya Mkikuyu. Uhuru aende peke yake. Ataenda kule kwa altari peke yake. Kwa sawa, Mungu akimdhibu, atamdhibu peke yake. Hata hiyo Uhuru haongei kwa niaba ya Wakalenjin. Yeye ni peke yake, Wakalenjin wananipenda zaidi. Nikienda kuna naita Arabu Ibei. Siku hizi ameweka basi anasema Joshua Arabu Ibei. Nikienda huko. Ndio Wakalenjin. Jamani wote yangu. Mlana naipata kura mingi huko Bomwezi. Kule Kericho nikapata kura mingi. Nandi hapa nipata kura mingi sana. Kule washirikisho niligawana Uhuru nusu nusu. 50-50. Kule West Pokot nilishinda yeye na kura. Hewa haya wote ni watu yangu. Sije hapa wanaanza kupiga mtu mwingine atio. Haa, nene watu wa Ruto. Hapana, haa ni watu wa baba. Sawa. Nithurwa. Nithurwa, kama wachopo niko wachopo ya Kerekiki. Unye mpuwele. Ninyo senji Uhuru. Ninyo kwa piti yiru, nikono ni yiru.
Ich habe eine Menge hier mal. Speaker, ich habe 100 MCS. Haya. Speaker ameleta hapa 108,000 kutoka kwa ma MCS wamesanya, wamechanga kwa hawa, itagawanywa na mara tatu kwa wale familia na watapewa. Sawa. Sawa. Sisi juzi tuliangalia dalili kama wananasi, na tukangalia kiwanja kuona kama kiwanja si sawa. Ni wangia maalo tena wangia kuta papu. Papu endo kwa papu na timusike. Kuna kupe. Kuna buche. Kwa kinyan tugi. Makuona paone kwa tugi. Kwa nungu chieni. Makuona huru paone kwa rono wa tugi kuri. Naka wanyo yue paone. Mwono kuri kwa nonji kuri. Mwono wakari kutika mingi kuo. Kuru huru kuduwa kamano. Emo inta wajwa ni kai kamano. Kwa nungu chieni. Mwono unge. Tunyo neno kanya kumili una akombe. Uwoko kumo nosu kucha. Opposition leader.